zetu kwa siku hii ya leo. Tunazo sadaka mbili, sadaka ya kwanza na ya pili. Tuombe sasa kwa ajili ya sadaka ya kwanza ya zaka na matoleo mbalimbali. Lakini sadaka ya pili itakuwa ni kwa ajili ya habari njema, kuhubiri pamoja na mtumishi wa Bwana. Tuombe. Mungu wetu baba mwema, asante. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutubariki kwa namna ya pekee sana. Tangu tumeanza semina yetu, leo ni siku ya nne, tumeendelea kuona uumbaji wako ndani ya roho zetu, katika huduma zetu, katika mili yetu, na kwa kila eneo la maisha yetu. Uinuliwe Bwana katika jina la Yesu. Sasa tunakutolea sadaka zetu na zaka. Mungu ukapokee watu wako wanapotoa, ukawainue tena katika jina la Yesu. Amen. Anapendeza Bwana na mwenye kutoa.
Tuombe sasa kwa ajili ya sadaka ya kazi ya Bwana pamoja na mtumishi wa Mungu. Asante Mungu wetu. Tuna kutolea sasa sadaka zetu kwa ajili ya kazi yako njema pamoja na mtumishi wako. Bwana ukatende pamoja na watu wako hata sasa katika jina la Yesu. Amen. Baba wa mbinguni kwa kuwa wewe unatubariki na tena wewe ndiye chanzo cha utoaji. Nasi tunapokutolea Bwana unatubariki hata kipimo cha kujazwa na kusukwasukwa. Watu wako wanapokuwa wametoa Bwana ukawabariki na kuwazidisha kwa kila maeneo hata kiwasaidia kwa mahitaji yao katika jina la Yesu. Amen. Basi hapo lipo endelea kusimama. Kabidhi Bwana maisha yako na hata endelea kuomba kwa ajili ya hatua zinazofuata kwa jioni ya leo. Omba mbele za Bwana. Thank you.
katika jina la Yesu. Take your seat. Hallelujah. Shalom. Shalom wateule. Shalom mnanitazama kwa YouTube. From London is Stella. From Washington Aniseta. And so on. Shalom kila moja katika jina la Yesu. Siku yetu ya ngapi leo? Ya nne ya seminar, tunamaliza kesho mchana. Lakini tunayo mengi ambayo tumejifunza tangu siku ya kwanza. Wakati mwingine tunakuwa offline ama off mtandao, kunakuwa na mengi ambayo tunajifunza kama madarasa na kadhalika. Tunakuwa na madarasa na bila shaka kwenye madarasa mmejifunza mengi. Sijasikia mmejifunza mengi. Nataka kesho asubuhi tuanze na wale, nataka kuwasikia nini mmepata kutoka kwa walimu mbalimbali walioko hapa. Kwa hiyo nitapewa orodha hiyo, nitaisoma hapa na kuwaita mbele ili nisikie mmejifunza nini, mmepata nini, nitapata kitu kutoka kwenu ambacho sina budi kula na nyinyi mtanilisha. Uko tayari kuzungumza? Ebu nionyeshe wale walioko nje hapo nione. Aha, unaona nje huko kuna umati wa watu. Unaona? Aha, hamna viti, hamna nafasi. Nafikiri mnasemaje, kufika mwezi wa 12 au mwezi wa 6 tubomoe hapa tuongeze ukumbi. Wangapi anasema papabomolewe? Tupanue. Aya, tutatoka na azimio hapo, wote tukubaliane. Tupanue hapa kabisa, tuvunje, tuongeze ukumbi mpaka kule ili watu wote tuwa contain ndani ya jengo. Wangapi anasema tupanue? Tumekuwa na masomo hapa mfululizo, walimu mewasikia wa aina mbalimbali, mionjo aina mbalimbali. Bado tutaendelea kuwasikia mpaka kuja kumaliza semina hii. Na bila kupoteza muda, tumombe Mungu kwa somo fupi tutakalolisikia sasa. Hali au karibu, uwezo wako na mkono wako mfunike kila mmoja jioni ya leo katika jina la Yesu. Adui ashindwe, bali Yesu penye kwa kila mmoja aweze kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa, umekuwa mzima usitende dhambi tena. Umekuwa mzima usitende dhambi tena. Tunasoma katika Biblia, Yesu alipowaponya watu aliwasisitiza wasirudi dhambini tena. Kwa hiyo licha tu ya kuwaponya, lakini aliwaambia, aliwafafanulia kwamba chanzo cha magonjwa ni dhambi. Kwa hiyo kama ungepona alafu karudi dhambini, yale magonjwa yanakurudia tena. Yale maradhi yanakurudia tena. Kwa hiyo alipomponya mwanamke mmoja aliyepooza miaka 38, akajitika godoro akaenda, bado alimfuatilia, akamkuta kwenye hekalu, akamwambia, mama,
angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Lisije likakupata jambo baya zaidi. Hebu tusome Yohana sura ya 5. Yohana 5 ali mstari wa 2 mpaka mstari wa 9, alafu tutasoma mstari wa 14. Yohana 5 mstari wa 2 mpaka wa na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani hayo matao matano kulikuwa na jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia akiwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa wezi muda wa miaka mingapi? Good 38 years. Miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala nayo akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji anapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine ushuka mbele yangu. Akaingia. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nyumba. Anaumwa, pana maji pale. Yesu angeweza kuteka maji akampa, akampulizia, akamnyunyuzia. Angeweza kumchotea akasema, nenda unywe nyumbani kwako utapona. Lakini aliachana biashara ya maji, alisema tu kwa jina la Yesu, simama kwa miguu yako sawasawa uende. Akutumia maji. Manabii wa leo wana visima vipo kwenye kanisa, wanawachotea watu maji na kuwauzia. Visima kama hivi viko Mwanza vingi tu, Kongo. Ni maji ya uzima. Wengine wanaenda kwenye maji yanayochechemka kama Mtagata kwa huku. Sehemu zingine kama huko Arusha kuna maji ya moto, wanaenda kuchota kwamba utapona magonjwa yako. Sehemu zingine ni Dodoma kule, sehemu ya Kondoa kuna maji watu wanaenda kuchota, wanasema ukinywa haya unaondolewa mikosi yako. Sehemu nyingine ni Bagamoyo kule, kuna maji yanachemka pia watu wanakunywa, wanasema ukinywa haya matatizo yako huondoka. Au ni uongo wa shetani wa hali ya juu sana. Yesu tulako wende. Ndio. Akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu ndio. Mstari wa 14. Basi baada hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mdhambi tena. Yesu hapa atumii maji, lakini anamnyanyua mtu atembee. Yoyote ambaye anasema ni mtumishi wa Mungu wa kweli atutumii maji kwenye maombezi. Tutumii maji kwenye wala mafuta wala matunda wala sabuni wala vitambaa wala pete. Ni kwa jina la yoyote mtumishi wa Mungu atazingatia hili. Na hii ndio dalili ya kwanza ya kumpima mchungaji wa kweli. Unapoingia kwenye kanisa Uganda ama Amerika, hakikisha yule mtumishi kama anatumia maji, hata kama anasema Bwana asifiwe, anamtaja Yesu.
anointing oil na anointing water na vitu vivya namna hiyo. Lakini pia Yesu anamkuta mtu huyu mgonjwa, ana wagonjwa wengi wamelala. Alimponya mtu? Nauliza, alimponya mtu? Wengine? Nauliza, wengine? Je, hakuwa na uwezo wa kuwaponya wote? Sasa niambie, unafikiri kwa nini aliwaacha? Unafikiri kwa nini aliwaacha? Yaani mtu anaumwa, anamwacha kwenye godoro lake. Wamelala, Biblia inasema vipofu, viwete na jamii kubwa ya wagonjwa. Miujiza mwenyewe aliwaacha. Akamponya huyo. Kwa hiyo hapa wakipona 10, maana yake tumefanya miujiza kuliko ya Yesu. Rudi nyumbani kwao. Akamponya mtu mmoja tu mwenye magonjwa sugu, ili kudhihirisha nguvu ya Mungu. Bwana anaweza wenye magonjwa ya miaka mitano. Kwa hiyo kwenye mkutano huu Yesu aliwaacha wagonjwa chungu mzima. Kwa hiyo wakibaki hawajapona waje siku nyingine. Mchungaji yuko analewa nje ya kambi, anavuta sigara, anasema msiniangaishe mimi, nimekuja kupona. Si huyu mchungaji anaombea watu, nimekuja kupona tu. Leo nakwambia, ukitaka uponyaji uache. Unaniangalia kwa YouTube kutoka kokote uliko, ukitaka kuwa mzima uache dhambi. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, walipomkutana mtu kipofu, wakamwambia, Yesu, aliyetenda dhambi ni nani kati ya huyu au wazazi wake? Au ni wanafunzi hao? Wanataka Yesu awape majibu kwamba aliyetenda dhambi ni nani kati ya huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Na wanafunzi nao walikuwa wanajua dhambi ndio tatizo la. Angalia Yohana 9 mstari 4. Nisomee hapa bishop yote. Let's go, Mike. Hebu nisomee hapo. Yohana 4. Hiyo Yohana 9 samani. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Si wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Basi wanafunzi nao walijua kwamba dhambi ndio zinaleta nini? Sijui kama mimi nasema na mtu hapa. Nasema na mtu hapa leo. Kati ya huyu na wazazi wake, nani ame maradhi na mikosi ya kila kitu? Mungu kanywa maji, una hali yako inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Biashara yako inakufa, mambo yako yanaharibika. Ukienda kusali kwenye makanisa haya, baraka za Mungu ulizopewa unanyang'anywa, hata nyota yako inachafuka. Vile unavyonao na kutawaza na kuoga, unachafua biashara zako zote. Wachungaji wa kweli lazima waambie watu kwamba unataka kuwa mzima usitende dhambi tena. Ukikutana na pasta na ukikuta mchungaji anahubiri mafuta, toka hapo. Hata kama ananena kwa lugha, kimbia. Lugha ziko za aina nyingi duniani, hatujui lugha gani anazungumza. Wewe mradi kimbia. Lazima mtumishi wa Mungu ahubiri habari ya dhambi, habari ya kurudi kwa Yesu, habari ya kanisa lisilo na mawaa, habari ya kukaa katika viwango vya uvivu vya utakatifu, ili upate nafasi ya kupona roho rather than kupona mwili. Nasema na watu hapa. Nataka leo upokee kitu kutoka kwa Bwana. Nitakuombea hapa. Lakini mgeukia nyuma mwambie, "Hey never. Therefore, give me a space."
kuna kitu Mungu anaenda kukuweka kwako. Naongea na watu hapa leo. Umekuwa mzima usitende dhambi. Kwa hiyo kama unataka kupona mahali hapa baada ya na ukitoka hapa usirudi kwenye yale madhehebu ya dini, toka kabisa. Haijalishi umekuwa humo umelelewa humo, lakini kwa sababu umeshindwa kusaidia mpaka sasa, usirudi kwa njia uliyoijia. Mungu aliwaonya malaika baada ya kwenda kumtazama Yesu. Malaika wakaonywa wale wana wafasi wa Herode, walipomuona Yesu tu akaambia msirudi njia mlio na wao, msirudi njia uliyoijia, usirudi kwenye dhehebu lako, usirudi kwenye mafundisho manyonge. Toka, toka, muujiza wako utakaa. Lakini mmoja namsikia huko wapi sijui, anasema mchungaji mmoja wa kanisa huko, apadri mmoja huko, anasema meenda kwa Robert kuombewa. Sasa hivi mmeshapona, mnarudi kutafuta nini? Mrudi tena hapa. Hivi mtu akienda hospitalini anakaa hospitalini au anarudi? Nao wana mifano mizito mizito. kama mchungaji sio tafu, wanakumaliza na kondo zako. Wanaambia ukienda hospitalini unakaa moja kwa moja unarudi. Ukienda kwa mganga unahamia huko unarudi. Wakaambia kwa hiyo mwendeni awaombee alafu murudi. Wale waumini wote wakaona ni kweli. Kwa sababu kiongozi wao ni kipofu, nao wanakuwa hapa. Sio swala la dhebu, ni swala la kuacha dhambi. Sasa kama unaabudu sanamu, umeombewa afu unarudi tena kuabudu sanamu, magonjwa yako yatakurudia. Kama unalewa unakula ugoro, ukarudi tena kufanya hayo, magonjwa yako yatakurudia. Kama ni mzinzi ukarudi kwenye uzinzi, magonjwa yako yatakurudia. Kwa hiyo huyu anayekudanganya kwamba umeenda kwa mganga, unaenda kwa Yesu. Mganga naye ana masharti yake. Ni kweli? Kwamba unataka utajiri, utoe kizazi chako chote, utazaa maisha yako yote. Kwa hiyo hata kama unaondoka, lakini umepewa ni sharti moja gumu sana. Utavaa suruali, utakuwa unavaa kanga miaka yako yote. Sasa mtu akivaa kanga atasafiri? Anakaa mazingira tu. Mganga anamwambia kwamba kama nimekupa dawa hii usigusane na mwanamke. Sasa utajikuta kwenye dadaradara umekaa na mwanamke. Ukishuka mlangoni unagusane, kupanda dadaradara kwenye ni shida, lazima umguse. Anakwambia umeharibu masharti. Amen. Unaenda kupanga foleni ya chakula umemgusa. Sasa usigeuke nyuma, sijui fanya hivi na vile. Kwa Yesu anataka moja tu, usitende dhambi tena. Mshike aliye nyuma yako, mwambie wewe unaelewa maneno ya Mungu wewe. Umekuwa mzima usitende dhambi tena. Kwa hiyo mchungaji wa kanisa lazima usimamie hili kwenye kanisa. Dhambi ni unajua mwendo wa kutoka na Misri kwenda Kanaani ni mwendo mrefu sana, miaka 40. Lakini kurudi ni Misri ni muda mfupi sana. Ukifanya hivi tu umerudi. Ndio maana Mungu alimwambia Ruth usitazame nyuma. Kwa sababu ukitazama tu umerudi dakika sifuri. Kwa hiyo unatakiwa ujue ya kwamba
kanisani dhambi ni rahisi sana kutendeka kuliko mahali pengine. Ndio maana mchungaji wa kanisa lazima uwe tafu. Kama una mikesha lazima uisimamie. Kama una maombi yoyote lazima mchungaji au mamchungaji awe mkali. Vinginevyo ni rahisi kuona wanakwaya ndio wanafanya uzinzi. Na wako wanawake wanajirahisi tu, vibinti vikiwa vingi kwenye kanisa ni balaa. Vijana kama wanapiga vinanda hapa ni hatari zaidi kuliko maeneo mengine. Hawa ndio shetani hutumia. Mpaka umpate kijana aliyeokoka ambaye ni serious. Wengi wao wanapiga vinanda huvu, mara si tuko, tunapiga si drums, si kama hajaoa, mimi hapa huwa siwaamini hawa. Nyinyi huwa siwaamini. Ndio maana fundi mitambo hapa nawaambia muoe. Kukaa hapa na kamera hizi mjeoa ni tatizo. Wanasimama hapa mbele kumbe wanatafuta wanawake tu. Niko namhudumia baba, ninamlinda. Unanilinda wapi? Hawa vijana kwenye kanisa ni watu hatari zaidi kuliko watu wengine. Kwa sababu shetani neneja alivirao, yani anakuja moja kwa moja ameangalia hapo. Amen. Moja kwa moja anakuja ameangalia hao. Kwa hiyo mpaka upate kijana ambaye ni serious kama alivyokuwa Fanuel tangu jana wake mpaka anafika. Mpaka anaoa. Kama alivyokuwa ni mwemezi kijana mpoa. Kama Pius. Umeweza mpaka vio na wana degree. Wako serious na imani. Akina Amoni. Akina Elisha. Akina Edison. Walikuwa hapa wote vijana, lakini wako serious na habari ya dhambi. Naongea na watu hapa. Kanisa lako cheka tu. Anakuja kwa kijana, naomba namba yako ya simu. Akiomba mara moja anatoa hapo hapo. Unachekacheka tu, anaimba kwaya mara saa, akienda kwenye foreni anamletea kijana chakula. Wewe kakutuma nani? Wanabaki kuogopa hapo watu tu anaangalia mchungaji asipone. Sasa wasichana gani hao? Ni hatari, maana anetia chakula. Anazunguka akimwona tu kijana, ataja kuchekesha. Kambi lazima iwe takatifu. Kambi lazima iwe takatifu. Ndio. Kuwa na maelfu ya watu kama hawa inahitaji nidhamu. Kama sio nidhamu ni hali ni mbaya, ingekuwa mbaya, lakini hapa wako watu ni serious. Wengi wamemaanisha kwenda mbinguni. Ukienda kufungua kanisa kijijini ukashindwa kuzungumza neno la kweli, ni kweli? Kwenye mikesha, nendeni mkesha, mchungaji unalala, utakuta watu wametiana mimba huko. Utakuta huko watu wana maono, Bwana amenionyesha saa 8 usiku. Wewe bwana anakuonyesha usiku, mchana akuonyeshe. Bwana amenionyesha, ndio unasikia Bwana amekunipa. Ni vema unaanzisha kanisa kijijini ulisimamie.
na ukienda usilale. Aweko mtu ambaye anapewa huduma ni si serious. Unaona watu wanaombaomba hapa vitambaa vinapeperuka, hallelujah, hakuna chochote. Wakikupa mgongo tu, akiona kijana tu, naomba namba yako, anampa saa hiyo, unampa namba mvulana, ya nini? Kijana unaomba namba ya msichana, ya nini? Awaombi namba za kina mama, za wasichana. Nivyo namba yako tuwasiliane. Huyu naye hata bila ajizi. Kama upo Kanani na tabia, tutakutimua hapa. Mchungaji yote kama na msichana na vulana una namna hiyo, tuwatimue. Watoke waende huko. Wakafanyie mambo yao huko. Kwa watu wapeni hao. Ana mimba iko hapa. Mchungaji labda atakanifukuza. Oh, karibu hapa. Pipeleka huko. Akazalia huko. Kina wachungaji wanakaa wanatafuta waumini tu, hata kama wamo tu, huyo ni mtenda kazi, ameingiwa ni mimba bahati mbaya, anafanya nini hapo? Kuna mimba inayoingia bahati mbaya? Ukiwa hapa, mawazo yako yawe matakatifu. Waza mbingu zaidi. Na mtu anataka kuoa, ukiona msichana unamuomba namba anakupa, usimuoe huyo. Yaani ukimuomba namba tu, ukimuoa atawapa namba wengine. Hata wanaume wanataka kuona msichana ambaye ni serious. Wanasema ukimweka ndani atatulia. Lakini unaona muda wote kwenye watu wako kwenye masuala mazito, yeye kwenye masuala ya wanaume tu. Anatoka mtaa huu, anapita mtaa huu, utaona amekuja tu. Utaona kama ni watu wa Mungu vile. Ekaeka nyingi, mara apite mtaa huu, mara akatize hapa, anatafuta. Ukipata vijana ambao ni serious, ukianza kucheka anagegeuka huko. Yule kaka haongei. Kaka wewe mbona uongei? Niongee nini? Unasikia haya maseme na wanayoyafanya, una uchafu wa ajabu sana. Wanaita sijui kitu ni kafseta, sijui ni kafseta. Huko anakutana vijana watupu wa kilokole, ni matatizo matupu. Viongozi wa kafseta hao ndio wanakuwa wa kwanza kuwachukua wasichana na kuwadanganya. Alafu ndio wanasema tunaenda, sisi ni walokole tunakutana. Hatari. Wana vimodo, wana vichupi, wana nini, wanapiga nyimbo, tunaenda kuimba walokole. Ni huko ndiko wanako wana huko na kuharibiana kabisa kabisa. Naongea na watu? Umekuwa mzima? Usitende dhambi tena. Kwa hiyo ni sharti kwenye kwaya wawe watu ambao ni serious. Ukipata waliooa na kuolewa ni bora zaidi. Ingawa na wenyewe bado kuna hatari, lakini ni bora zaidi. Kuoa sio immunity, kuoa sio kinga. Anaweza kuwa na mke lakini bado ana matatizo. Amen. Wewe usimwamini 100% kwa sababu kaoa au kaolewa. Anaweza kuwa mwanamke huko amelemewa na mizigo ya dhambi. Mwanaume wake huko amtoshelezi, amelewa na anakuwa na wakati wote mwili unamtekenya tekenya tu. Akija kwenye kwaya hapa, ni mke wa mtu lakini amefiwa na mume, yuko tu hapo. Lazima tusimamie kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Umekuwa mzima? Usitende dhambi tena. Wewe kwenye YouTube
unaleta picha, mchungaji niombee huyu, ba mdogo, mjomba, shangazi. Lazima ujue chanzo cha maradhi hayo ni dhambi. Waelekeze wale watu watazame YouTube waokoke, ndio miujiza yao itakaa. Lakini nikiomba tu mtu bado analewa, mtu bana ana yuko kwenye uchafu, wewe tu muombe. Unaona miujiza hapa, tunahubiri kwanza dhambi. Ndio maana ukija uwezi kumuona mchungaji straight, kwanza unalisikia neno. Lakini ukileta muombe na huyu, muombe na yule, muombe na yule. Mimi sio mganga wa kienyeji, mimi sio nabii wa uongo kukudanganya kusudi unipe hela. Hapana, huduma yangu ndio hii, lazima nizumze habari ya dhambi. Ndio Mungu ameweka huduma hiyo, kokote nitakaye kukua nitazumza habari ya dhambi. Kama unaondoka uondoke kanisani, kanisa ni la Mungu, ataleta watu. Mchungaji unakusanya tu watu, alimlade yeye, na watu. Zungumza kweli na Mungu atakaa na wewe. Mwenye masikio asikie. Mungu ataonekana kwako pale ambapo utaacha dhambi. Ukiacha dhambi, yale magonjwa yanaondoka yenyewe tu yote, sababu shetani anakaa mahali ambapo pana dhambi. Shetani anakaa mahali penye giza, akiona mwanga anafanya nini? Ukiweka jiwe chini muda mrefu, wadudu ukaa huko. Siku kilifunua, wadudu wakaona mwanga, wote wapo wanafanya nini? Wanatawanyika wote upesi sana, wanaogopa mwanga. Ibilisi naye anaogopa nuru. Ndani ya mwili wako ikipenya taa ya Yesu ikamulika ndani, yale magonjwa yote sharti yaondoke. Yote yataondoka. Lakini umeokoka, upo kwa nabii wa uongo unatumika, bado una giza, magonjwa yatakuandama tu. Umeokoka unasema Bwana asifiwe, unaabudu sanamu, bado yatakuandama tu. Umeokoka utaki kubatizwa kwenye maji tele, bado yatakuandama tu. Umeokoka uko kanisani, ukiambiwa kutoa ni shida, lakini unabadilisha nguo, unanua kiatu. Ukinua kiatu unanua, unacheka. Ukitoa unanungunika, mchungaji anapenda hela, mchungaji anasema tutoe. Lakini kwenye nguo na viatu unafika dukani unacheka, kiatu shingapi hicho? Jamani, nipunguzie hapa 1040. Ngoja nione kama nitazipata. Kuna mtu ananua nguo analia, naomba nipe nguo 1050. Yupo? Na ndio maana ukitoa hela utoe huku unashangilia. Ndio maana tukimaliza hapa kutoa sadaka unasikia nene, tunatoa kwa furaha. Apandaye kwa furaha atavuna kwa ukarimu, atavuna kwa ukarimu. Lakini mtu anapiga kelele tu kanisani analeta 500. Mchungaji amekula hela zetu, hela gani unazotoa? Wako waumini wengine wanasumbua wachungaji wao, kanisa linakuwa na mafarakano kisa hela. Hela zenyewe wewe umetoa shilingi ngapi kwenye kanisa? Kanisa hela ziletwa na watu wengine, wewe mzee wa kanisa ndio upambane kana kwamba huyu asiyetoa ndio anapanda juu ya meza. Mchungaji, kala hela zetu, wewe umetoa shilingi ngapi? Kutoa toi, lakini kwa kulalamika ni namba. Hawa wanakuwa wachawi. Tunakaa na wachawi kwenye makanisa, kazi yao ni kuleta mafarakano kwenye makanisa. Mchungaji hiki. Lakini inabidi utoe, kazi ya Mungu iwepo. Kadri unavyofanya kazi ya Mungu, ndivyo magonjwa yanaondoka. Ndio magonjwa yanapokutika. Lakini kama unaambiwa kutoa unakwepa, kutoa unalia, kutoa unasikitika, basi yatakaa magonjwa. Nasema na watu. Shika jirani yako mwambie, hey neighbor, give it will be given. Umeelewa? Mkitoa nanyi mtapewa. Amen.
kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Mgeukie leo mwambie hey, never give, it will be given. Tutoe, tufanye kazi ya Mungu. Nimefurahi hapa kusikia mtu mmoja anasema tukirudi Dar es Salaam, mkutano ufanyike, viti nitanunua, nitakodi jukwaa, mniachie mimi, lakini mkutano upigwe, nina roho na uchungu na roho za watu. Hasa ukiwa na anxious, ukiwa huko namna hiyo na una kiu kama hiyo, ibilisi ataanzia wapi? Ibilisi anatafuta vinyonge. Ukiwa na kundi la nyati, nyati mkubwa anaruka na rusha mateke, simba ana akili, akiwa ili duma ili ili likaje sana hili, anaangalia anatafuta lile ambao ogwa kuchumba huyu ambaye anaenda anafanya nini, anachechemea, anasema huyu hapa anachuchu, anakimbia anakimbia, yule haendi mbali, anakamata tu mara moja, kwa sababu hata kumlo haikuchukui, hata kumkamata haikuchukui dakika, inakuchukua dakika chache sana. Lakini dume lenye nguvu mnapambana. Na ibilisi naye kwenye kanisa anaangalia wale ambao wanachechemea kutoa, anasema safi, huyu ni rais huyu. Akiona msengenyaji anasema huyu ni rais huyu, kumchukua. Anakula ugolo, huyu ni rais. Mchawi, huyu ni rais. Lakini wale ambao wanaomba, wanasimama, wanashindana, wanasema Mungu ketie mahali pa juu ambapo pameinuka, utukufu na heshima ni zako. Mungu nalibariki jina lako na kuliinua. Nasimama usiku leo wa manane kutengeneza daraja. Anasimama na kusema Bwana, kwa nini watu hao waende motoni? Mungu likufa msalabani kwa ajili yao. Umenituma mimi katika mji huu. Watu hao waokoke, watu hao ni wa kwangu. Uni urithi wangu Bwana. Shetani hawezi kuwashinda. Magonjwa yataanzia wapi? Mmoja anasema nikirudi Dar es Salaam nataka kanisa lote lije kwangu. Anawaambia ndugu zake, naomba muangalie muujiza niliopata. Hebu njoo yule mama wa Dar es Salaam tena uzungumze kidogo. Uko wapi? Amen. Atakuwa kwenye mandazi. Au yupo? Ayupo. Yule wa Dar es Salaam mwenye mguu ule wa POP yupo kwenye mandazi? Okay, njoo tafadhali. Huyu mama baada ya kujifunza ana uchungu kwenda kufanya kazi. Anataka kuambia wote waone ambavyo Mungu anafanya miujiza. Hebu zungumza kidogo. Na kuambia leo mama, tutaomba semina hii, mikosi ulionayo yote inaondoka. Ndio. Shalom kanisa. Shalom. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakika kama alivyosema baba, labda nijitambulishe majina yangu. Mimi naitwa Mwalimu Gloria William. Niko Bible Church Kanani pale Dar es Salaam. Mimi kwa kweli nina machungu sana na huyu shetani. Ametesa familia yangu kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa kipindi hiki ambacho nimefika hapa, nataka nani yani nikampige kabisa. Mimi uponyaji wangu umepatikana kirahisi sana. Nilipofika katika eneo hili,
Nikapona usiku kwenye maombi yale ya usiku. Kabla hata baba hajaniwekea mkono. Magonjwa mengine yalikuwa yanamalizikia usiku huko huko. Maki yalikuwa ni mengi ambaye hayapingiki, mengi. Huo mguu ulikuwa ni chanzo tu lakini magonjwa yalikuwa nayo mengi. Lakini nilipofika pale Bible Kanani Church, pale Dar es Salaam, nilianza kuona uponyaji wangu kidogo kidogo. Kutokana na vifungo vya shetani vilikuwa vimevamia familia yangu. Kwa hiyo nina uchungu na huyo shetani. Nitakapotoka mahali hapa kurudi Dar es Salaam kwa kwenda kwenda kumwaibisha. Baba nilikuwa naomba tu ridhaa yako. Kanisa zima lifike pale nyumbani kwangu. Tukamwaibishe shetani. Asante sana. Your wish is granted. Thank you. Umemaliza, nenda mkaendelee na peleka kanisa zima pale wakaombe kwake. Hakuna shida. Asante sana. Makofi, makofi, makofi mbele za Bwana. Yes, tu. Mtumishi wa Mungu wa kweli lazima uhubiri dhambi, uhubiri habari za kunyakuliwa kwa kanisa, uambie watu wabatizwe kwenye maji tele. Leo wako watu wanasema tumtendeleze, tumsifu Yesu, tumeokoka, lakini wanapingana na ubatizo. Alafu ana expect heaven. We cannot go there. Uwezi kwenda. Lazima ubatizwe kwenye maji. Sio maji ya kwenye maji ya utotoni, yale hayana ayamo kwenye Biblia. Wewe umeyatoa wapi? Umedanganywa. Tumisho kweli lazima uhubiri dhambi. Uwezi kuendelea, unataka muujiza huku umeweka wigi kichwani. Umeweka mikorogo, umeweka makeup. Halafu unatarajia uponyaji mkubwa. Mungu niombee watoto wangu. Niombee waache dhambi kwanza. Niambie Bishop Robert, naomba nikutanishe na watoto wangu waubili dhambi, waokoke. Wakisha okoka, magonjwa yana, mizimu ina, mikosi ina. Lakini kukuweka mikono tu hakutoshi. Lazima umubili Yakobo kosa lake. Uache uchawi. Hiki sio kichaka cha kujificha. Yule mama alikuwa mchawi kwa vile mama aliwahi amekaa hapo muda mrefu sasa. Hebu njoo hapa. Sijui hata jina lake nani. Ameacha anapambana ameacha uchawi. Hebu wote ambao ni machawi njoni hapa. Simama, simama, simama. Sikiliza, simama wote. Utaki uchawi, unataka kuachana kabisa na masuala ya uchawi. Step forward. Njoo mbele upesi, kimbia kabisa kwamba mimi natumikishwa na kazi hizi. Natumikishwa na kazi hizi sizitaki. Nataka niondokane kabisa na mambo haya. Njoo mbele, kimbia, kimbia, kimbia mbele. Kimbia, kimbia, kimbia mbele. Kimbia, kimbia, kimbia mbele. Kimbia, kimbia, kimbia mbele. Kama uko nje, toka uko nje uje hapa. Kama uko nje, kama uko nje, tafadhali toka uko nje uje huko. Njoo, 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 tukuombe hapa. Njoo, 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 tukuombe. Maombi yanaanza. Sogea, sogea, sogea hapa, sogea, sogea hapa. Sasa wewe unaona uonyeshe mpavu kuliko maelezo.
Njoo mbele, umekuwa mchawi. Umekuwa mchawi, njoo mbele, bado mumu. Njoo, nataka niondoke, Bwana Yesu akuponye mali hapa. Njoo, piga tu. Wape nafasi upite. Unakuja kwenye kupona. Amen. Ukiendelea kukaa nyuma huko, nataka nikuambie watakujua, watakuchoma moto. Ni bora umefika mahali pa salama hapa, uje uombewe. Kama unatumikishwa na uchawi, leo Yesu akuponye na uchawi ulioko kwako. Njoo, kimbia mbele. Una mzigo ukishamfikisha hapo unamwacha. Njoo, wanaume kwa wanawake. Kuja. Wanaume, amen. Kuanzia watoto ni wachawi. Wanaume mmekuwa kwenye uchawi. Na wahakikishia leo, naomba leo hapa mahali, mtoke mwache uchawi. Ukikataa kuacha uchawi, ngoja nikwambie, kuna mtu mmoja hapa aliwahi kuja hapa. Akatudanga, akawa alikuwa ni mchawi. Akadanganya kwamba sio ameacha. Akasema uongo. Nafikiri sio ilipita wiki tatu, aligongwa na gari hapo alikufa. Kwa sababu alipoendelea na uchawi wake akaenda na maji. Na wewe ukikataa, umekuja kwenye kanisa kama hili, ukarudi na mizigo yako ya uchawi, watakuchoma moto. Leo utoke, uje, bado nakusubiri. Mshika jirani yako, mwambie hey, neva. Hebu njoo mbele, mwambie tutende. Njoo. Nakusubiri uje. Endelea kuja, toka kule nje, njoo. Endelea kuja. Amen. Mshike jirani yako, mwambie wewe uende mbele upone. Bado wamo. Njoo mpone. Unatumikishwa na kazi za giza hizi, njoo upone. Narudia tena, unatumikishwa na kazi za kichawi, njoo upone. Njoo uombe hapa leo ufunguliwe mizigo hii. Uachane kabisa na kazi hizi, zinatosha. Piga tu, njoo mbele.
chonjo mbele. Piga chonjo mbele. Piga chonjo mbele. Unajifahamu ni mchawi njoo mbele. Ili Yesu akupe uzima sasa hivi. Ili Yesu akutoe kwenye mizigo hiyo sasa hivi. Ili Yesu akutoe mizigo sasa hivi. Endelea kuja. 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 Na kusubiri hapa bado. Endelea kutoka nyuma. Bado mpo. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja, endelea kuja. Bado nakusubiri. Bado nakusubiri. Kutoka nje kule. Kutoka nje kule, endelea kuja. Kutoka kule nje kabisa. Uwe nje, endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Kutoka nje bado na kusubiri. Wachawi hawezi kukosa huko nje. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Ingia, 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 ingia ndani. Na wewe ulioko ndani hapa, endelea kuja. Ulioko ndani hapa, endelea kuja. Ulioko ndani hapa, endelea kuja.
endelea kuja, endelea. Endelea kuja. Katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Ili kupona lazima useme ukweli. Kama usemi ukweli utaendelea na magonjwa yako. Lazima ogamba mazima. Yani ongambila mazima kusudi okire. Ongambila mazima kusudi okire. Mimi naweza kukuombea kweli mizigo yote ukaitua, lakini lazima useme ukweli. Mama huyo amejitahidi, sogea hapa mbele. Hebu tueleze ulivyokuwa unapaa, unakula njama za watu, na ambavyo mizigo hiyo ya kuloga imekuchosha na uitaki tena. Ulikuwa unafanyaje yani? Waeleze watu ili uweze, niweze kukuombea upone. Nianze upya tena eti? Nianze upya? Yeah. Kwa kweli shalom. Shalom wateule wa Mungu. Mimi jina naitwa Leonia Richard kutoka sehemu za Mikoni. Mimi tatizo ni uchawi. Uchawi wenyewe niliulizwa na mama. Niongezee sauti hapa. Sikia. Uongeze sauti kule. Ba mama alikuwa analoga. Sisi tukakaa. Wakasema mama analoga. Mwishowe mama wakamtimua. Baba hapo ameshafariki. Mama wakamtimua akaondoka akaenda. Sisi tukakaa nyumbani. Wengine tulikuwa tumeshaolewa. Sasa tulisipo yenyewe hakuniambia kwamba nimekulisi hiki na hiki. Yaani kuna nani chanjo hizo mchanja hapa? Walipomaliza kunichanja. Vijitu vikawa vinapiga kama sauti kwenye vibration. Vikakaa vinanipiga. Hapo nilikuwa nimeolewa kwa mwanaume wa kwanza na ambaye nilifunga naye ndoa. Tukakaa tukafungana sababu ya pombe alizokuwa anakunywa. Nikatokako. Ukaanzaje kuroga na kupaa? Na hivyo vimeanza mwezi wangapi mwaka juzi? Yaani sasa hivi nina miaka 14. Unafanya uchawi? Miaka 14. Yaani nikajua napaa, naenda. Unapaa? Napaa. Napokuwa
kwenda, yani wananikuta kwenye nyumba ya mtu. Mwenye nyumba anasema ya kwamba, nani wewe, nani wewe mwanamke tumekushika, yani wewe mchawi. Basi nitasema, huo mchawi mimi patapataje. Mbona mimi najiona sio mchawi? Lakini kama naenda. Wanakukamatia kwenye nyumba ya mtu. Kwenye nyumba ya mtu. Na ukiwa unapaa unapaaje? Kupaa kwa kweli nasema ukweli wa Mungu. Ngoja kidogo. Watoto wako wako wapi? Wao. Hebu njooni watoto wa imamu. Sasa hapo. Njooni. Sasa ina miaka 14. Njooni. Chao umeanza. Ehe, endelea. Sasa hapo. Kwa nikafanyaje? Nikaona sasa hapa nifanyeje? Niende kwa waganga ili wanitoeko haya mauchawi. Kwa naenda kwa waganga. Wananiambia kwamba huu uchawi uliulisi kweli. Nikatoka nikasema mbona mvitoi? Wakasema yani kuvitoa ni hela nyingi sana. Nikatoka, nikaenda kwa mganga mwingine. Kufika kwa tapemeo wananiambia hivyo hivyo. Watoto nikaanza kwenda kwa nini kwa wachungaji. Ngoja kidogo. Kule alipokuwa wamemfukuza kwa ajili ya uchawi, walitaka kumchoma moto. Na watoto wake ndio hawa hapa. Nao wanasema mama yao kabisa. Hebu tueleze, huyu ndio mama yenu? Ndio. Mnamjua kama ni mchawi? Ndio. Anafanyaje? Anarogaje? Sisi tulikuwa tunaishi naye. Tukasikia eti mama yake anaroga, wamemshikia kwenye nyumba ya mtu. Tukaja kuelewa, mbona kwata huko mabati mama ya mtu. Tuti na mbona anaroga bwa mtoa mimi. Haina mama ndo anaroga. Mbona tu wakana tuti mama kwa kuroga mati kama nyoro. Wewe na hiyo roga, hebu nimwebonera. Tuikarau. Ngoja kidogo. Tumeenda Ulaya, tunazungumza Kiingereza huyo. Anasema kwamba mamake mchawi. Aliambiwa na mdogo wake huyu kwamba mama yetu mchawi, huwa akasema haiwezekana, akasema mtajionea wenyewe, siku zikipita mtajua kama mama yenu mchawi. Kwa hiyo huyu sasa ndio anaendeleza hizo hadithi. Gendelea. Ariugamba tsono abantu mkiaro matera mchungaji esi mchungaji waiti mbwe kumalomteresi. Kwa hiyo mbwe no ukamanyota kwamba nyoko na roga mama mama haruga mshaja wange mbwe no mbwe no mwaoso anajetuti mbwe no mshaja wanga harua ile kwa kumko mastari na mastari gona kwa gamarayo bangabai babuwe kwa agie kugando mwanza. Basi mengwa reyeli harua akwata agende mwanza bugando. Kukuba mwanza bugando bakwata bagidati. Bampimeki mbiono enduwa lebula. Ambuwa kujogia mwanza bugando. Tukuze kibasha chaba na kisharawa amwate. Tutuzulewa mtu karakia. Kwa tirao kwanza. Anasema kwamba nilimuuliza anajuaje kama mamake analoga. Anasema mama huyu alimloga mume wake huyu. Kwa hiyo mume wake akaumwa, wakapeleka hospitalini yote ikashindikana, wakampeleka hospitali moja inaitwa Bugando. Kule Bugando alipopelekwa sasa wakalazimika kuuza kiwanja ili kupata hela ya kumtibu. Ndio anaendelea. Gendelea. Alikuwa anaishiwa damu.
siku mbili damu inaisha. Siku mbili damu inaisha. Tuwasema hii damu kwa hini inaisha hivi. Tukaikarawa mbweni akwata ajirati. Mbweni wae ilokulia hini lizohuru akamugamba. Ati mkani ndoga mshaida wawo. Hili oruge mwote kuikaramu. Okwate mbuke kibanja ulikoyo muka kibanja kiaba. Ya mara kuruga mshaida wangu. Oro mchaja wange bamwaga umostari buganda baga mabati ndwara ya uti ya ugyo maombi yo ugya washiti yo ugyo mostari yo ugyo maombi mchaja wanga kajia semina mwaka kuwa ila kwa mteka wa mkono wa mshabila ubamba kwa rakira kiraki kuwa mkweli anasema alipoenda ustari uko uko Bugando wakapima manome akawa naishiwa damu ana hali mbaya wakamwambia ugonjwa huu sio wa kwenda hospitalini ni kwenda kwenye maombi eh kwa hiyo ndio huyu mamake akamwambia huyu kwamba mimi ndio nimemloga mumeo huyu anamwambia huyu ili atoke kwa mwanaume arudi nyumbani kwao kwa hiyo na ndio maana kiwanja wakakiuza huyu akawa hana mali sasa inabidi atoke kwa mume arudi huko huyu akamleta mgonjwa wake hapa kanisani mwaka uliopita tukamwombea damu ikaacha kukuisha kwenye mwili yuko mzima mpaka sasa aha gendele ngore mwendo mshaja wange ya muro wabia yanga egeo maombi atandika anye mampelewa aruga anye nyeka anye nguwa kanisa kushoma tuliwa mwende kumusha anye saa Mkatanga nwe njoka, ekaje yopa shiba memela kumtema, mambela mpepa wapu kidogo, etero mkishaka, tuka afino msha ijomu, agamba iko manaza au, egeo njoka isha letika kibonaga, mambela, awetari gilimansi, wazai wiki eje, ruku banza, mkatero wakata anu, mbanza kunerwa ibunda, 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 intanaka, ni mbanza kukina kachuo, akachuo kalinya, mbanza kuhisha shirama izi, kuche shirama hizi, nazi miya kwa wamu mbambuti ya mbambuti ya mbaba wahanga mwoku banza kaimu kwa ndi kubimuno boyojo mwana nenwa nenwa mshaja gamba hindi gire ntarelo hindi kwa maombi ntie haicho kendole ya wei uwe kuzimi ya yosha katia maombi kutoa mwosi vitali sikiriza anasema baada ya kumloga mewake akapona akamloga huyu huyu akata natoka kanisani akakutana nyoka moja kubwa sana ikataa kumgonga akaikwepa kidogo ikagonga pembeni kwenye majani toka siku hiyo huyu mtu akaanza kuugua tumbo tumbo likawa tumbo mpaka anazimia anapata jasho kali hatimaye akaambiwa mume wake nikupeleke kwenye maombi akasema huyu mama anamwambia mume wake bora nipeleke kwenye maombi ndio anaendelea gendelea mbwe mcheza gambati mbwe nukupe ilo kubanza nyimuka kubi ndi kubi muno eibunda ndi nena ndi nchumita ngoku wabone ichumu mshaida ndika kachuwa oli banza kunena kachuwa kai muka mkwa tau mzimi ya guwamu mshaida aleta bantu bantu wa mteka pikipiki ntaku ema ya bantu wa romo ostari pamana kutoro romo ostari banta mwe diripu ndara mwe chokiambe bantele nanke stosauni bayo inenda ebalukire omubunda babara kugamba bayo inenda ebalukire muibunda akwata bagiraki banishemeza kuishemeza kibasha gira mukantukoda kuona nyambona mzee wa ngovu yani antesi zee mna mfamie ya ngovu mdo yangu yetile kia ukapisha yani naka mungu weka pole sana Mbwe, mchene wanga kabati Alimano baba mwawo liku karaku wangu omu Pakata mwe diribu hibiri zo kwamba Agamba ina iwe, nyokoro ya gilara bireja Ina iwe ya ukuroga Ati mbwe, kwa toki wa mchungwe, nyo basi Mama anasema amechoka mamake mchawi Amemloga yeye mwanaume kamloga baada ya kuloga mwanaume anaishiwa damu sasa akaanza kuishiwa tumbo linauma mpaka hakuna majibu ya aina yoyote ile wakampima wakamwambia ana mimba
ili tumfanyie wamfanyie operation, wakaifanya wakakuta hakuna kitu ndani. Kwa hiyo mtoto hayupo wala hakuna chochote. Kwa hiyo sasa analia, anasema jamani, mama amemchosha kwa uchawi, anataka leo auache. Naenda nyoko wa kile, nyoko wa kile akile chonganya kwa kweli nataka na mkarule kibanja cha bana bange tulio tulio mtu kibanja na yanga sikuta kwa ajili ya wewe. Okay, mbona unamwa ukiasha sasa? Ukiasha sasa? Eh? Ukiasha sasa? Ukiane ukianenwa? Mimi ni mwa bintu migendo omumbiru to omum. Chonga mwa? Mwa ronda maumbiale kile. Makofi na vigelegele. Anasema kuna vitu vinamchoma humu kwenye kifua, alali hana amani kabisa, ndio maana analia. Anaomba mamake aache uchawi. Amekuja hapa na hali mbaya, lakini baada ya maombezi kwenye semina hii anasema sasa hivi umeachia kabisa. Piga makofi wewe mbele za Bwana. Na wewe? Shalom. Shalom wa teule. Yaani mimi mama huyu. Alianza kuficha uchawi kipindi kirefu. Tunaanza kusikia kwa watu. Mama yenu mchawi wanamshia kwenye nyumba za watu. Mama yenu mchawi tunamsikia kwenye nyumba za watu. Basi tukaanza kusikia maombi. Kila aina tunaenda. Tunaenda. Naye mimi mwenyewe mpaka tatizo la miguu, miguu zikuwa zinauma. Tumbo lenyewe linakaa linapotea, kumbe yeye alishaga ichukua. Alipogundulika. Basi tukaombewa, tukapona. Nilimtoa kwanza kule, nikamwambia mama, wanasema nyumbani wewe ni mchawi. Uende ukakabidhi nini? Uchawi wako. Wachawi na wewe ni mchawi, uende ukakabidhi uchawi. Alipofika hapa, uchawi akukabidhi, alikataa kabisa, akasema mimi wananirogesha. Tukatoka hapa tukaenda nyumbani. Baskofu ndipo nilipokuwa na nanili, unasemi na Nyakibimbili. Nikaenda naye tena mpaka hadi Nyakibimbili. Hakuzungumza kama nitoka wote Karagwe, tumeshaenda mpaka na Nyakibimbili. Ni mrefu tu tunasali wote, akasema hamna shida, tukaendelea kusali sasa. Anakuwa anafundisha mafunzo ya kuhusu uchawi. Mama anakaa kimya. Kumbe yumo anatuangaliziamo tu. Basi akaja akafa babu mmoja nyumbani. Mchungaji akaja kumbuzika. Sasa mimi nilipoanza kufa nikamwita mchungaji, nikamwambia njoo uzike. Akaja kuzika pale pale nyumbani. Wale wa mule mule kijijini wakachukua namba zake za simu. Akaenda nazo wakakaa nazo na yeye za kwao akaenda nazo. Basi baadaye wakampigia simu mchungaji, wanamwambia wewe mchungaji, watu wako mbona kuna mmoja wako ni mchawi? Ina maana hiyo kumbe wana roho. Basi baadaye mchungaji akanipigia simu akaniambia, "Anisiata, kumbe mama yako ni mchawi, uchawi bado anao ameuficha kabisa." Nikasema mimi kwa kweli sijui. Basi nikamwambia mama, "Mama uchawi kumbe unajua kuroga? Nilikupeleka kweli na nikishao Nyakibimbili kwa mchungaji Robert, unaficha uchawi wako kuja?" Akafika akashika yale madawa yake. Akamwambia, "Mchungaji, mimi kwa kweli ninajua kuroga na dawa hizi hapa nilikuwa ninazitafuta migombani zina anatanya ana makorokoro." Wakafurika kabisa pale pale nyumbani. Walimwanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, walipo mto wako wakampeleka hadi nyumbani. Akakusanya yale madawa yake aliyokuwa nayo aliyotafuta madogo. Akaachoma akamwambia, "Mimi siwezi kukaa na wachawi sababu nimekufundisha muda mrefu. Ninakupa baada ya miezi mitatu ili kusudi kwanza kijiji kitengamae ili kusudi ujirekebishe." Mume wake akasema hivi, "Mimi siwezi kukaa na mchawi ndani. Nimekaa naye miaka 30. Sasa hivi uchawi ndipo anaanza kuumbua mbele za watu, anasema ya kwamba nina uchawi na wakati alipoenda na niliki shawa kusema. Kwa kweli alipoenda kwa mchungaji wa Kizinga, maneno aliyoyafanya kule, akafika akaanza kutaja na wenzie pale pale, wale wachawi wanzake wakamuendea pale pale. Akaanza kutamka, "Mimi nimeshakula watoto wa wanangu na mimba ya mtoto wangu mimi mwenyewe ndio niliyoichukua, na sasa hivi mimi ndio ninayo. Unaona? Mimi ndio ninayo. Wachawi nao roga nao ni hawa." Akaanza kuwataja majina sasa kule kule. Mchungaji yeye anaandika. Basi ya kwamba wanangu niko na watafuta kuwaua wanashindikana. Kama huyu mwingine naenda kumtafuta ninakuta anasali.
nachukua mwanae, nataka kumpeleka, nakuta anafanyaje? Anasali. Mimi nikawa na msimamo wangu wa kuwa ninaomba kila siku. Nikawa ninaomba kila siku. Basi alipotoka kule kwa mchungaji pia moja kwa moja mpaka hadi huko Karagwe. Alipotoka kule nyumbani paka, panya, nyoka zinakaa zinazagaa kule mle ndani. Tukaja tukachukua maombi kwenda kukuomba. Ngoja kidogo. Mnamsikia? Toka Kimbali ni wa nyumbani kwetu. Wanaotufunga matumbo ni wa nyumbani kwetu. Wanaotufanya tusizae ni wa nyumbani. Wachawi hawatoki Kigoma wala Uvila. Ni wale wa nyumbani kwetu ndio wanaotujua vizuri, ndio wanaturoga vizuri tusizae, tuolewe tusizae, tusifanikiwe, biashara yetu kuifunga, mambo yetu hayaendi. Ni watu wenye mazingira ya kwetu, mjomba, shangazi, mamdogo, bibi, mama mzazi, baba mzazi. Ndio wanae amekula watoto wake, watoto wa wanae. Na alipokuja hapa akusema ukweli, sasa kule kijiji kinataka kumchoma moto. Niliwaambia mkisema ukweli ndio mnasalimika, kabizini mizigo na mikoba yote ili muache. Ungekuwa umekabidhi mwanzoni kwa sema ukweli, leo ungekuwa nyumbani kwako. Nitasema kweli, tudanganya mizigo kwa nayo kuja ukuileta hapa bado una analeta nusu. Analeta nusu. Analeta nusu, mengine anayaacha kule. Ndio anayokaa na tuzuru. Baadaye anapiga simu anasema hivi, huyo mwanangu asipookoka, kuna mamizigo niliyoacha huko nyumbani, atayabeba yeye mwenyewe. Na kuna mtoto mwingine ameshamlisisha kabisa wa mule mule ndani. Yaani na uchafu bado yako humo, hajaleta kitu. Akusanya wengine mpaka naniliwa uchawi, mbona akuvua? Yaani anatusumbua sana halali na kundi lake. Jamani, mtu huyo anapozungumza James sio yule anayetumia maji wa Bukoba. Sio yule mwingine wa James. Saidia sasa hivi hadi na kanisa nyumbani, nimebidi nitoe kiwanja kabisa, tujenge na kanisa, tuwasambaze wachawi wote watoke kabisa kwenye kitongoji. James tunayemzungumza ni huyu, sio yule yule mwingine anayetumia maji. Nikashangaa mjukuu, unakula mweleka na wewe umekoroga nini? Shalom. Kwa ufupi, huyu mama huyu sawa. Nikafundisha kuhusu uchawi. Namuone namwambia wewe ni mchawi, nungunika nungunika na rudi nyuma. Kama yuko hapa, anarudi mwishoni. Nikasema huko nitakutoa huko. Hatimaye ikabidi sasa baba alishatufundisha. Fanya upelezi wa chini chini. Kaenda kwao kwa na mambo simu yote. Nikaenda kupeleka chini chini. Wao wajui. Nikapata taarifa zote. Kwa hiyo kwao kuna mizimu. Hakuna mizimu. Maana yake ni mchawi, maana yake nilipopata taarifa za uchawi, nikaanza kufanya upelelezi wa chini chini. Sasa zile taarifa zikadhibitika tena za kweli. Haya, ngoja kidogo. Mama mwenyewe mhusika. Unautaka uchawi utaki? Be? Uchawi unautaka ama utaki? Si utaki, ningelikuwa na utaka nisingekuja huko kwa nyumbani hapa hapo. Nilikukimbilia wewe ili uniombe kila aina ya uchawi. Kila aina, mikono mbele ya Mungu. Na hapa yote yanitokepo, watoto wameangaika sana. Ningekuwa vinashika mimi afadhali. Sasa vinakimbilia watoto. Vinataka uwarithishe watu. Uwarithishe watoto. Vinataka kulishisha watoto. Vingeliniua angalia afadhali. Sikiliza, sikiliza. Sasa uvilete tuvichome. Au tupeleke mtu kule avichome. Walishaga vichoma. Sasa haya nani mapanya ndio yamo ndani. Yaani panya nimeshazitafutia hata dawa kuziua. Azifi. Ngoja. Unakuwa na mahusiano gani na panya na paka? Unafanya nao kazi vipi? Vinatembea tembea na mimi naviona. Yaani mimi sikusema ya kwamba nimevifuga. Yaani hayo maulizi hayo mimi huwa siyapendi, yanazunguka zunguka, ndio maana yanakaa. Yanatesa watoto, anagonga watoto. Hey. Sasa ngoja nikuulize. Wewe ulimlogaje huyu mtoto wake ukamchukua? Ulimlogaje mtoto ukamchukua? Yaani hayo ni kama mazinga ombo.
Unafikiri yani mazinga ombo. Ulifanyaje uniambie kweli? Yani haya manani ma shetani. Mimi huaga siyapendi, ningelikuwa nayapenda nisingeenda hata kwa waganga nimewamaliza. Ngoja. Hata kwa ngoja. Nani kwa wachungaji nimewamaliza. Ngoja kwanza. Ulifanyaje mpaka ukamla, ukawachukua wale watoto? Utuambie hapo. Watoto. Watoto. Ulifanyaje? Ilipotea. Wewe ulipeleka wapi? Ulipeleka kwenye kikao chenu cha wachawi? Bado imo. Iko wapi? Imo tumboni. Iko wapi? Tumboni. Mwenye iko kwa nani? Ipo kwako? Itapatikana. Ya kwako? Ile mimba ni ya kwako? Ni ya kwangu. Na watoto wengine wawili ameshawaua huyu mama, anakundi. Kwa hiyo mimi nitamka kizinga anakundi kabisa na watu hao mchungaji aliwaandika. Kwa hiyo mimba ya kwako anayo mama? Eh, anayo. Kuna vikundi vingi, sio mimi aliyonichukua. Sasa. Ngoja. Unaudhibitisha wewe. Ngoja kidogo. Sikiliza. Ile mimba unayo? Una wengine walichukua, sio mimi kwa kweli. Wewe ulitoa ukawakabidhi. Na vikundi wale ni niliowaandika. Ngoja. Wale niliowaandika. Subiri. Ndio wanavyo. Sikiliza. Ongambira mazima. Mbwenu enda ilinkai. Enda. Enda. Ukagikomera nkai. Enda. Mwamuliro mwana anga titimka mulire. Endelea mgongo. Ogogo. Na mwa. Mbono ugigarure no. Na ugira to kugigarura. Nebuwezo jamani. Eh? Urudi anasema mimba iko kwenye mgongo wa huyo. Huyu mimba ana lakini imeletwa iko wapi? Hebu toa kanga labda tunaanza tukaiona. Aipo. Sikiliza. Wewe huo unaisikia hiyo mimba? Be? Huo unaisikia hiyo mimba? Mgongoni. Eh. Alishakafunga moja kwa moja. Lakini ulikuwa unaisikia. Nilikuwa naisikia nilipotoka huku nilipokuaga nimekuja kwenye maombi. Eh. Yaani mimba kabisa ilikuwepo kabisa vizuri sana. Sasa hivi mpaka hadi mwanaume nyumbani akiamka anaanza kulingana na vituko alivyojifanyisha kwenye kitongoji. Anasema mama yako huyo mimba yangu ndiye anayo. Eh? Yaani mama mko kwa kweli yani simtaki kabisa kwenye maisha yangu. Ngoja kidogo. Mama. Sikiliza. Amen. Mama, kama ungenikabidhi pale mwanzo usingedanganya. Haya yote singekupata. Lakini na misio mimi nilishatana nilidanganya. Mbona ile mimba iko wapi sasa? Iko wapi? Ndio nataka kuirudisha. Haya irudishe. Aya, anza mambo yako, irudishe tuone. Aya, irudishe. Umesharudisha? Sina uwezo jamani. Ulikuwa unashika nini huko? Sina uwezo, nilikuwa nasikia uchungu tu. Yaani mimi naumia sana kuona wanangu wanateseka. Sikiliza. Sikilizeni. Ya naumia sana. Sikilizeni. Sana. Sikiliza kidogo. Sikiliza. Sasa unanisikia? Unanisikia? Ndio. Sasa? Nakusikia. Hiyo mimba uliipeleka wapi?
iko mgongoni mwake. Ulifanyaje paka ni mimba ikaenda mgongoni? Ah, wacha kulia utuambie. Unajua wat... Ngoja, esikilizeni basi, come on. Ulifanyaje paka mimba kuipeleka mgongoni? Yani hawa ni wazimu walioipeleka. Wewe wazimu sio wanakutumia wewe? Wazimu yani alikuwa atatoa mahali, ndio maana yani wakanani hiyo mimba ubaka, yani wakakwambia wewe ufanyeje ili mimba itoke. Ulifanya nini? Ulimpa chakula au ulimweka dawa? Abazimu. Eh, bakakugambira okoreki? Abazimu baiti tukalile, tutukanywe ile. Niwo bagitwa ite. Aha, walikwambia atujala atujanywa. Eh. Kwa hiyo wewe wakakwambia ufanyaje sasa wazimu? Wao ndio walioichukua jamani. Ah, wazimu wale lazima kuelekeze wewe ufanye kitu. Hawafanyi wenyewe, wanakuelekeza wewe. Wewe ulifanya nini ili mwanao akawa hivyo? Ingia mgongoni. Wewe ndio ulipeleka madawa, ulifanyaje? Ulimpa maji, ulimpa chakula. Be? Ulifanyaje mpaka mimba ikaenda mgongoni? Ulimpa maji, ulifunga kwa kidole, ulifanyaje? Asa wazimu kama wazimu. Utuambie waliifungaje, wewe ndio ulitumika. Eh? Wewe ndio ulitumika, wakamwambia kafanye hivi. Useme ukweli tu. Yaani nilitumia nini? Nilitumia nani dawa. Aha. Eh. Kaivia mgongoni. Aha. Sasa sasa unaona ulivyokuwa unakwepa wewe, unakwepa wewe. Ah. Ulitumia dawa. Ulitumia nini? Nilitumia dawa, yani dawa ya kunywa niliyompa, dawa ya kunywa ndio nani hiyo, nani ikaenda, nani ikafungua mgongoni. Mnasikia? Mnaenda kwa wakaile wawape dawa ya kunywa, ndio hiyo mimba inatoroka. Alimpa dawa ya kunywa mtoto wake, mimba ikaenda wapi? Wazimu wakikupa maelekezo, anayefanya ni wewe. Anayebeba mizimu ndio unatakiwa ufanye jambo fulani. Kama vile mchungaji anavyopewa mamlaka na Mungu, yeye ndio aombe ili wengine wafanye nini? Wapone, wafunguliwe. Ndivyo mizimu inavyofanya kadhalika. Sasa nataka nikuombee. Na wale watoto wa huyu, watoto wako walikufa ngapi? Watoto wako walikufa wawili. Wawili. Hao watoto uliwauaje? Hamna, huyu alikuwa bado wajaja. Siseme uongo. Yaani tulikuwa tuko yani Biaramuro. Mimi nikatoka Biaramuro nikaja mjini. Watoto yani huyu nilikuwa mpaka yanafika mpaka hadi Mwanza. Eh, ndogo wangu alitembea kabisa.